Karibuni sana Ese Ndara Regeta Company, hatubahatishi katika kazi zetu. Hapo unavyoona na regeta ya greda. Regeta hii ya greda ilikuja kutoka kwa mteja wetu, kwa maana kwamba alikuwa anamsumbua sana katika kuchemsha. Basi Ese Ndara Regeta Company, kama kawaida yetu kumpa mteja kile kilichokuwa bora, basi tukatoa koa ya njia 4 na kufungia mteja wetu koa njia 5. Kama unavyoona kwamba hii koa yake ilikuwa imepelekea tayari kufa, hadi fisi zake kuzigusa hazina uhai. Basi tukamfungia mteja wetu koa ya njia 5, na kama unavyojua faida za njia 5 zipo nyingi, lakini kubwa kabisa ninamsaidia mteja wetu katika kupoza injini yake ama mashine yake, kwa sababu inakuwa inakunywa maji ama coolant kwa wingi na katika mzunguko wa mashine, na kwa coolant yake ipo kwa uhakika. Tumempatia mteja wetu garantia miaka miwili. Hapa regeta yetu ipo tayari kwa sababu ya kumrudisha kwa mteja popote alipo. Unaweza kutembelea sana Ese Ndara Regeta Company, tunapatikana maeneo ya Dar es Salaam, Buguruni, Nozana. Unaweza ukatutafuta kwa namba zetu za simu zipitazo hapo chini. Karibuni sana. Ese Ndara Regeta Company, tunapoza injini yako.